Ingawaje
Life entire, the Google entire, no man ever could go on again. Never quite your own easy money. Covenubiazi, Covoran, Kimichi Kizili Kapisan, you could get your voice. In sense of the young Yavi, Kunita Vananga Mahmoud, who put his own man or Maria, is there a hope for that? Suwele wa marumi ya manyingi, kuna nse kari siji ya manyingi dawe yeta ino kuwane lizo mnyeri nyingi sana kukoza kuwa koza wosi babiri kurombi dikunu kufa na salivendi na maa uluwa kuwa karuwa nkowe mzira anu wakaduwa kutulanji yengu karuwa kabanda siba aliba na kuduka dawe izindugu zitu wene ya nchikiri shuguli fulani fulani kukari hanuzani kwa kuza kuza wacha wachache ya wande wakwe gomba lakini warabora da kudukizi mirembe kukoza na wiko bosi mborani kumirembe jeneju ma ni maniza nzumu hene kulisu mkani tuwe na woe koza wande wabezano wukonyi unyingi sana kukunyi mbe muyanda hii anuho mabi wama wabeza shimbi nukunyi makuzi za gile kubanjo kana bashara bitu bose kandi ko be numwe ugwe ne ngondiyo kwa gukereba nabuza shaba kandi bitu ari bwo ye ba kugenga kwa kandi bakore ndi dora koza zana na ne wabe nindi buka ni ko bona da si kwale umu keselo mba lakini ko kugana kanya za kola ni sacha sacha afana ngondo icha madi ko gena ngara mara ara ngi ko twende ke ara ngi bambu bambu Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Roslyn Alesa Sava. Nimetoka Nairobi na nilipata mkasa kidogo tukagoma kwa barabara, lakini nashukuru tumefika. Mimi nimefurahi sana, sikudhania kama nitafika, hata kazini nilikuwa nimenyuma nafasi. Lakini vile nilipata, nikaamua jana usiku, nikasema hata kama nikufika, nitafika. Ndio nikaamua nikakuja. Na nimetembea peke yangu, then kwa na rafiki yangu, tumetembea na yeye alinisindikiza. Sababu ilikuwa giza, ningeogopa usiku. Sasa akaniambia atanisindikiza. Nimekuja na yeye, ningependa kuja wasalimie juu amenisindikiza kwa giza mpaka sasa hivi. Ugali ya standby kwa kliniki ya Kasha kwa tukio. Na bani mingara bani mwosi na bagi mwosi watu safari hari ni hari na jimbe hano na bani wa Joseph na bani wa mwende mwosi mwze nubu yansi mizuwa sengi na Joseph kujo inuma bani wa mbambu mizuwa za kuhira rufi wa mbare kuliyeta wananga Thomas Haji enda mingika alisome Wadu wa mama Kota, mama wa heshima nawe mama Ruth, wageni wosi kwa jumla, kwaya, mcheri za mwini tayeso, mirembe wosi, mirembe jetaya, sande kuno, kivune kene nesichajira kuwa mama Ruth etaya, ni mama mpole sana, ni mama mnyenyekevu, na tena anapenda kanisa. Bindu biri kugana atungabura isano anikorora odoka ni konora etaya sande muno kuri bamuye na inze kandi na muronde nyema tigira heto ne ya abakabora umusakuru elam inze nziza muno kuri mutende
ndamara mama ruzi nawe hano iyo wangaribisha muri dara lieneri mako agenda nyinaye nanzigiza kuzia mbogeni wiwe no mbiko nampa heko ngwezili ya wa mama ruzi sande sana kule wanzigiza mirenze ma ruzi ni ndiawe kuri bugana lietu nyigi samayi atunga bi hano burahe azamara misi gana ngari muri dara kandi burahe sandi muno bambulize ko kometa bananga bedina kenda kadube ndawe tuya friends na mama ruzi na gwinwe shima na ruzi ba aduka no ko chega mi teso mwembe mwembe kitaya nze ndu buyanzi bunyinge sana ko ndo mukeya na fana ko fana ndio kijira gambe za mkono lwegira ndo ari mukeya wa kwaga ruchu bunyinge sana ko soma mama ndu buyanzi bunyinge sana karibu isi tuye gambe ryo hora isane ko kijira wenira kuma ne mbule buyanzi bunyinge sana mwao ba ko na kandi ko ba munyu lwegira ndo ba na wayai waya soma kuna kwa soma una bo mkeruzi ya soma na bana bura sana kwa na wiki kwa Fredia Saba kwa kwa mkiasikila na ni Peter kwa na Alicia Geyo kano ya mkano mgeri zaidi nganga ya Peter na number 2 ya number 1 maliyo rega na namayo andhiriti ya ngori na nazi ya Kaimosi kuhu nizo mnyanga mama Ruzi kuhu igasi ya kora ya kwa igasi ya ndai sana sikata ndiyo sana sana kwa mito nijami ni mbudia mbukari elianza ditale mke Ruzi na gosu wa kwa budulia Nawayo ba friends nali yaletu bahambiza itaya nali ko bihare na bahimbe kucheriza na mwami mrembe wose mrembe jumani na bwana asifiwe zidi stand zali veri nene kwa mama wetu na chief kasisi kuhambiza itaya nukuku wakilisha wose kuduka kushangilia igasi lao kulizere la nili stand zali veri nene banari sandi za banari yawa kuzirele ndio mbohamba ni wa Kristo kulieta nena angu wa miri ya mwesaji mama assembly wa chief kasisi bambuli zikuna sangi mimi mwenyewe niko na monthly meetings 3 nafikiri wengine hawatasema kitu kwa sababu saa imenifukusa lakini na marafiki zangu wametoka Gibori quarterly meeting na wakaribisha wote waje kusema. Ndele yetu na mabuta mara hii. Hawaji kwa kila mama mtu kale. Abageni bose, abazi hano mukizi kwitu kuno. Kwambize tayo mukaye muzi. Mukane tumurahe. Kucheringana mlieta Yesu. Mirembe mose. Mirembe liga. Hallelujah. Mami Yesu izoni. Tenda kawale sande kuminga kulele. Na nole ripoti liwora aruti na hamze tae. Nembora sande. Nyasai numrahi. Nyasai numrahi. Mami. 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 Mami